Hey guys, leo ni siku njema, nashukuru Mungu niko mzima, buheri wa afya. Na natumai hata wewe uko mzima, tushukuru Mungu kwa kutupa uhai ya siku ya leo. So hapa mahali mimi kwa saizi niko working place yangu, mimi ni kinyozi man. So nanyoa watu kulingana na style. So ukitaka kunyolewa kama ni Jordan, nazifanya, kama ni slope nafanya. Slope yenye watu wanaitanga soldier style. So nafanya paloteli style yenye wanaita mob. So naifanya nafanya kwa watu wazima na watoto both. So nafanya yote. Hata madem wakitaka kunyolewa naifanya kulingana na style yenye unataka, so nakufanyia. Na pia nachora kama unda kuchorewa style naifanya yote. Na saidi ya hiyo kufanya kinyozi ni bado na mini gospel artist, naimba nyimbo za injili, praise and worship naifanya. Kama hata nda kufanyiwa ngoma ya sherehe kama hizi ya engagement, homecoming naifanya. Inategemea ni ngoma gani unataka kufanyia. So unaniambia tu, unanipangia hii ngoma itaifanywa na hivi na hivi. So nakufanyia. Na natumai nikifanya utafurahia na pia na wageni wako watafurahia. So ukitaka kuwatch mangoma zangu ama kusikiza, niko kwa YouTube. Una search jina Tyson 254 ama channel yangu ya YouTube ni Tyson Willy 254. So unaandika Tyson space kidogo Willy 254. Enjoy, subscribe kwa hiyo YouTube channel yangu, like na comment, na Mungu atakubariki. Bye.